Spika, asante kwa kunipa nafasi. Mimi nitazungumza kwanza na Chieng Luanda. Na nitazungumza Luanda Magere, mimi ndio Luanda Magere Junior. Mheshimiwa Spika, nitazungumza kuhusu mada ambayo inazungumza kuhusu ukomo wa muda wa uongozi. Hiyo ndio mada nitakayozungumzia. Yani presidential term limit. Hiyo ndio nitaizungumzia. Unajua Mheshimiwa Spika, swala la tamaa alijaanza leo. Swala la tamaa lilianza kwa baba wa giza Lucifer. Wakati Lucifer alipotaka kuchukua madaraka kutoka katika utawala wa mbinguni kwa kujiongezea muda wa kufikiria kwamba anaweza akatawala ufalme ule. Alichokifanya Mwenyezi Mungu aliona kwamba hii tamaa sasa imezidi na imepita kiasi. Kwa hiyo Mungu alifanya jambo moja tu. Alisema kwa sababu ya hila na tamaa zako basi utakiwi tena kukaa mahala hapa. Kwa hiyo tutakachokifanya, Mungu alisema atakachokifanya yeye kama Mungu ni kumshusha na kumuondoa kabisa katika utawala wa mbinguni bwana Lucifer. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mgeni ameingia katika mji. Amekaribishwa akapewa chakula. Hajakula hata sahani ya chakula alichopewa amalize, ameanza kutamani chakula ambacho kipo ndani ya sufuria. Nini maana yake? Huyu bwana ana muda wa miaka mitano ya kuongoza. Hajamaliza hata mwaka mmoja, ameanza kutamani miaka saba. Huyu mtu ni mtu wa namna gani? Basi dawa ni moja tu, kama alivyofanyiwa Lucifer, yani kumuondoa kabisa katika uongozi na akae pembeni ili watu wanaweza kuitawala nchi waweze kuongoza nchi. Mheshimiwa Spika, najua muda nilionao ni mchache. Hapa Kenya wananchi tunalia kuhusiana na ugumu wa maisha. Lakini jambo moja tu tunasahau kulizungumzia kwamba ugumu huu wa maisha unakuja kutoka wapi? Ugumu wa maisha Mheshimiwa Spika unakuja kutoka katika matabaka mawili, matatu. Tabaka la kwanza ni tabaka ambalo watu wanajiita Roman Catholic. Tabaka la pili Anglican, na tabaka la tatu ni SDA. Na nitachanganua na nitafafanua. Kwa nini nazungumza namna hii? Mheshimiwa Spika, tangu mwaka 1844 wakati ambapo Catholic iliingia katika taifa la Kenya, walianza kukusanya sadaka kwa wananchi toka miaka hiyo. Na sadaka zote walizokuwa wakikusanya kwa miaka yote hiyo wamekuwa wakipeleka katika mji wao unaoitwa Rome. Na sadaka zimekusanywa kwa miaka 179 ndani chini ya Catholic peke yake. Ukipiga hesabu ya sadaka zote ambazo Catholic imekusanya kwa miaka yote hii, unadhani ni kiasi gani cha pesa ambazo wa Roman Catholic wametuibia? Kwa hiyo kama tunataka uwepesi wa maisha, tuwe na Nairobian Catholic ama Kenyan Catholic ili sadaka zetu zitumike katika taifa letu. Kwa sababu wakishachukua zile fedha, sasa amen, wakishachukua Mheshimiwa Spika zile fedha, wakishachukua pesa zetu, wakishatuibia zile fedha, wanakwenda wanaziweka World Bank, alafu wanaturudishia tena kama mkopo kwa riba kubwa. Kwa hiyo hatuwezi kulia ugumu wa maisha kama hatuwezi kukata kamba ya awa mafirauni. Asante sana Mheshimiwa Spika, muda ulitoshi, lakini nitazungumza tena siku nyingine.